tegenezea maneno ya kazi na masomo. Na wale ambao wanafikiria kuna time ya maandamano, I hope by now you have seen that huyu president sio wa kutisha. Na pia our security forces, police wetu, na washukuru sana for your patriotism, for your professionalism. Na mimi nataka kuuliza, ile task force ilikuwa formed ya kuangalia masilahi ya polisi wetu, waharakisha hiyo kazi, tuongeze polisi wetu mshahara kwa sababu wanafanya kazi mzuri ya kuprotect mali ya umma na kusimamisha maandamano. Nikikaa chini, hawa wanafunzi, najua wanaita kitu wanaitwa special meal. Hata sasa naona wameamuka wote. Mimi nikiangalia hapa naona nyinyi wote sasa mumeamuka. Ama special meal imetosha? Sisi ama nametaja sijui ya nani, mpaka ya rice na DP. Hata kama najua hii ni national school, na watu wengi tuna address ni wa the entire nation. Kwa sababu hii shule pia ni yetu iko hapa Kiharu. Mimi nikiuliza mwalimu mkuu akuje tafadhali haraka haraka. Mimi nimaliza maneno yangu ya special school, ya special meal. Ndio tuachie rais wetu maneno ya hall na maneno ya bus na maneno ile kubwa zaidi. Mimi ni kamtu kadogo hapa chini, mniulize ya chakula. Kwa sababu rais yako aongee hiyo maneno yote kubwa, au sio? So mimi nitapea mwalimu wetu hapa my special meal kidogo, 500,000. Na hiyo mwalimu, tumekubaliana isinunue kitabu, na isiweke kabro, na isiweke dining hall. Hiyo pahali itajega ni tubu peke yake.